بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله. بادئكم حميد من يعسمكم نكم تكيا رحمة تمواك محمد صلى الله عليه وسلم. حقيقة ني فراها كتكسكهية ليو بل ني نعمة كتوك الله سبحانه وتعالى أمبا تلوبيو ني الله نسباب نيي kukusanyikana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu katika msikiti wetu huu wa Masjidus Sunna kwa lengo la kukumbushana na kuwaidhiana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Maashara al-ikhwa, ni jambo ambalo lisilokuwa na shaka ya kwamba twafahamu lengo na umuhimu wa kutumilizwa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Dini ya Uislamu ni neema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa khairi juu ya khairi ya kutuletea kitabu chake cha Qur'an na kutuletea mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na neema kama hii lazima tuishukuru, na kuishukuru neema hii ni kule kuyatekeleza yale yaliyomo ndani ya Qur'an na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo alikuja nayo akatuambia tushikamane nayo na tusiyawache. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an suratu Yunus, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل سمع يا محمد بفضل الله وفضل سمني عزمك وفضل سمني عزمك وبرحمته نقوى رحمة ذاك فبذلك فليفرحوا كواجله كواني ونكو فراهي na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii. Mambo mawili yametajwa katika aya hii ambao ndio sababu tukaambiwa sisi ya kwamba tuwe ni wenye kufurahika na kujihisi ya kwamba tuko katika neema. Fadhlullah, fadhla za Mwenyezi Mungu. Ukirudi katika tafsiri za wanazuoni wakubwa kuanzia ahadu sahaba na tabiina na salafu na saleh, wametafsiri tamko la fadhlullahi ni kwamba ni alquran, kwa fadhla za Mwenyezi Mungu, yani muradi ya kwamba ni Quran. Wa birahmatihi, na kwa rahma zake. Na rahma hapa maulamau salaf tokea ahadi ya sahaba na wengineo wamekwenda kutafsiri neno la rehma ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni neema tumeletewa sisi, ikawa leo dini yetu ni dini ambayo ina mwongozo. Kitabu cha Mwenyezi Mungu hakibadiliki, bali na Allah subhanahu wa ta'ala alotakafal na kutoa dhamana ya kwamba atakihifadhi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, mbali na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye mafundisho yake ni mfano wa taa ile ambayo yenye kumulika wakati wa usiku ikaonekana ni kama ambavyo ni mtana. Leo kuna baadhi ya sehemu unapokwenda ukaingia ndani ya viwanja vya ndege, ndani ya mahoteli makubwa, ukiingia utafikiri ya kwamba si usiku, kwa ngara sindano ikianguka waiona. Ndiyo mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili limethubutu katika Qur'an ndani ya suratul Ahzab
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataja katika aya hii lengo la kutumilizwa mtume wake ya kwamba yeye ni sirajan munira, ni taa ambayo yenye kung'ara. Taa ambayo yenye kung'ara. Taa yenye kung'ara nini? Ni yale mafundisho yake ambayo aliyokuja nayo akasema katika hadithi, taraktukum 'ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yasighu anha illa halik. Mimi ninawaacha nyinyi katika njia nyeupe, njia ni sunna zake, mwenendo wake, uongofu wake na mafundisho yake. Lailaha kanahariha, njia ambayo iko wazi na yang'ara, usiku wake ni kama mtana. Mahali panapokuwa na taa yenye kung'ara, watu wanaona pasi na shaka, na ndio pasi na tabu. Na haya ni mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislam, suala ni kwamba wewe wajiona vipi na utaonekana vipi na watu usiku wa giza, njia za matope na mashimo na mitaro kama mtaa wa Kisimani na mengineo, hali ya kuwa watoka na mvua yanyesha, unshika tochi lakini tochi kama ile hukuiwasha, wenda waingia kwenye matope, kiatu kinsakama, unaingia kwenye msingi umkungua, watu wakuona unshika tochi kwenye mkono wako na wewe mzima umeingia matope, watu watakuona vipi? Wewe watakuona vipi? Wataulizana, jamani, yule mwenzetu ni mzima? Anayetaka kukusaidia atauliza, boss, hebu tuambie tochi haifanyi kazi bwana? Kama haifanyi kazi tutakusaidia, mbona katika hali kama hiyo? Ya kwamba wewe huoni, unaishika tochi na haikufali kitu. Kwa nini Muislamu ya kwamba leo tochi iko ni sunna na mafundisho ya mtume, akawalea yuko mbali na mtume anasema hatakuwa mbali na njia kama hii iliyonyoka, illa halik, isipokuwa atakuwa ni mwenye kuangamia? Kwa hivyo ni kwamba yote ambaye atakwenda kinyume na mafundisho na kwenda kando na kuwa mbali na uongofu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa na shaka atakuwa ni mwenye kuangamia, kama alivyosema yeye mwenyewe katika mahadithi hii yake sahihi iliyopokewa kutoka kwake yeye. Maashira al-ikhwa, kusema hivi alhamdulillah, dini ya Kiislamu ni jepesi. Lililowajibu kwako wewe ndugu yangu, angalia lipi mtume wako alilokufundisha ulifuate, na lile ambalo hakukufundisha ukakulia ukaona wazee wako wafanya, ukaja ukajua kwamba halikuthubutu, kwako wewe una wajibu wa kuliwacha. Na ikiwa utakwenda nalo na hali ya kwa ushaambiwa hili halifai, basi utakuwa katika hatari. Msikize Mola wako akwambia katika Qur'an, waman yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Waman yushaqiq ar-rasul, yoyote ambaye atakayekumuasi mtume na kwenda kinyume na njia yake na mwenendo wake, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, asaeleza uongofu, usaambiwa hii ndio sunna, hivi ndivyo mtume alivyokuwa akifanya, haya mengine hayako thubutu, lakini yeye akawaasiki, basi Mungu asema ni wallihi ma tawalla, adhabu ya kwanza tutakayomtia hapa ulimwenguni tutampoteza, tumpeleke kule atakako, baada ya kwamba yeye ashaonesha uongofu. Wa nuslihi jahannam, na adhabu ya pili ni kesho akhera, atavurumizwa katika moto wa jahannam. Ndugu zangu, tochi tunayo katika mikononi mwetu, usikunguae watu wakakuone kwamba wewe ni akili punguani. Tochi unayo kwenye mkono wako, itumie kuangalia ibada yako kwa mujibu wa kitabu na sunna. Ndugu zangu, twaingiliwa na masiku matukufu, na Mwenyezi Mungu kutupenda, kuna baadhi ya masiku ambayo ni matukufu akatuwekea fursa ya ibada mbalimbali mbali. Na fursa hizi tumfundishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Bas,
Kwa hivyo lile ambalo utakaloliona ya kwamba na kuambiwa mtume akufundisha, wewe usishindane, liwache. Wewe shikamana na nani? Na lile mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kusema mwezi wa Rajab unakwenda zake. Mwezi wa Rajab unakwenda, tuingiwa na mwezi wa Shaaban. Leo tumebahatikiwa kupata muhadhara juu ya kueleza yapi ambayo mtume alikuwa akiyafanya katika mwezi wa Shaaban, yapi ili na wewe upate kuyafanya, kwa sababu watu katika mwezi wa Shaaban wanaghafilika na ibada. Kuna watu wengine sasa hivi washaanza kujiuliza jamvi la Ramadhani la kuliaftari liko au kama manake litakuwa bado au limpotea au linaharibiwa na mikoja na watoto, tuagizie jamvi jingine, yani niletewe la kula nini. Wengine wakawa tayari washaanza kununua dawa za uji, wakawa waponda wajitayarisha kwa Ramadhani. Ndugu zangu, mtume ndivyo alivyokuwa akifanya katika mwezi wa Shaaban, kufikiria mastoki ya Ramadhani, kufikia kuagizia mashambani muhogo, jamani tuleteeni na nazi. Yapi alikuwa akifanya katika mwezi wa Shaaban ili fursa hii ambayo inayokupitikia ni adhimu ndugu yangu katika maisha yako upate kuipatiliza, na Shaaban kesho yaandama insha Allah. Kwa hivyo insha Allah muhadhara wetu wa leo ambao utatolewa na ndugu yetu na khatibu wetu Ustadh Ayub, Allah amhifadhi, utakuwa ni juu ya mada Shaaban. Mwezi wa Shaaban ni yapi ambayo mtume alikuwa akiyafanya katika mwezi huu, na ni yapi ambayo tulioinukia tukadhani ya kwamba haya ndiyo na hali ya kwa hayamu. Mimi si mzungumzaji, haya yalikuwa ni utangulizi mfupi, na hivi sasa tutampisha yeye, tumpe fursa hii aje atueleze kwa umakinifu na kwa dalili yale yanayofungamana na mwezi wa Shaaban. Falyatafaddal mashkuran maajura. Alhamdulillah, الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الذي بعثه الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، نبو إسلام kwaki kipo haja watu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yake ya kuwaneemesha waislamu na sisi tukao ni miongoni mwao, kuwa bado nyoyo zetu zinathubutu kubaki katika mila ya Uislamu. Na kwa hakika moyo wa mwanadamu unahitaji kila baada ya muda kupata ukumbusho kutokana na maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyofundisha Uislamu na jinsi alivyokuwa akifundisha Qur'an. Na ndio maana salafu salih ridwanullahi alayhim ilikuwa hawaachi kumuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam yanayofungamana na dini yao kabla ya kuyafanya, kwa sababu kuna hatari ya mtu lau atafanya awe hajayapata mafundisho ya mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa amali yake ni mardud na isukubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ipo haja watu kuelezana amefundisha nini mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ibada zao wanazozifanya, kuhusiana na amali zao zote za khairi ziwe zimeambatana na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kabla sijataja ni yapi yaliyothubutu kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mwezi wa Shaaban, nataka nitoe utangulizi kwanza kuhusiana na ibada kubwa
ambayo tunaihesabu waislamu ni katika ibada kubwa zinazotuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla sijataja aliyokuwa akiyafanya mtume sallallahu alayhi wasallam na ambayo aliwahimiza waislamu washikamane nayo, kadhalika kabla ya kuingia katika nukta ya pili kutaja baadhi ya makatazo aliyoyakataza mtume sallallahu alayhi wasallam, na kadhalika baadhi ya mambo ambayo sura yake uende ikawa ni mzuri na kwa uzuri wake watu wakayaingiza katika safu za waislamu na uislamu, lakini asli ya maneno hayo wanazuoni wanavyoeleza na tutataja maneno wanazuoni ni kuwa sio maneno ya sawa na hayajathibiti kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. I'lamu rahimakumullah anna min afdalil qurubat wa afdalil khairat allati yaqumu biha almuslim ibadatu siyam. Fahamuni, Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu na mimi pia, kuwa miongoni mwa ibada ambazo zinamweka karibu muislamu na Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya funga. Mtu kufunga lillahi tabaraka wa ta'ala kuna ujra mkubwa sana uliotajwa na mtume sallallahu alayhi wasallam, na kadhalika mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyahimiza haya na kuyatajia fadhila kwa masahaba ili wayadumishe na wayashike katika maisha yao. Amezitaja mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi mbalimbali kuelezea ubora na fadhila ya ibada ya funga kwa muislamu. Ikatajwa katika hadithi nyingine kuwafunga ni kinga kwa muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine akataja kuwafunga ni katika mambo ambayo yanamjalia muislamu apate usahali wa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ashaddu min dhalik anna Allah tabaraka wa ta'ala, au lilobora zaidi na kubwa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa ujra kamili kwa yule ambaye atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ni mwenye kuidumisha ibada ya funga. Rawa at-Tabrani fi al-Awsat an Abi Darda radiyallahu anhu qal, ampokea al-Imam at-Tabrani rahmatullahi alayhi hadithi kutoka kwa Abu Darda radiyallahu anhu, asema mtume sallallahu alayhi wasallam amesema: man sama yawman fi sabilillah. Na huu ni utangulizi wa darasa na muhadhara wetu ambao tutauzungumzia. Yoyote atakayefunga siku moja fi sabilillah, afunge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ikhlasan lahu, kwa kuifanya ibada hiyo lillahi tabaraka wa ta'ala, si kwa lengine lolote wala si kwa kumridhisha kiumbe yoyote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ja'ala Allahu bainahu wa bainan nari khandaqan kama bainas samai wal ard, Allah subhanahu wa ta'ala atamwepusha yeye na moto na aweke baina yake na moto khandaq, ukubwa na umbali wa yeye kutoka ardhi mpaka kwenye mbingu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mbali na moto wa jahannam au na adhabu ya moto. Na hii kwa hakika ni kila muislamu katika moyo wake na hali yake alivyo aogopa kuingia katika adhabu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa nyoyo huwavuta watu katika maasi, lakini lisanu lhal na hali ilivyo na tabia ya mwanadamu alivyo hapendi kuingia katika adhabu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni tabia tu na moyo kumvuta katika maasi, lakini ilivyo na asli ni kuwa ukimuuliza ataka kuingia katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na hataki kuingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika amepokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim rahmatullahi alayhima katika sahihi zao, sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema mtume sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi ta'ala illa ba'ada Allahu lahu bidhalika al-yawm wajhahu anin nari 70 kharifan. Hakuna mje yote katika waislamu ambaye atafunga siku moja fi sabilillah, afunge lillahi tabaraka wa ta'ala,
isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametakaffal na kuchukua dhamana la kumwepusha mja huyu na moto kama tulivyotaja katika hadithi ya kwanza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mbali na moto wa jahannam na hadithi mbalimbali ambazo hatutozitaja zote katika muhadhara huu zimethubutu kutaja ubora na fadla ya mtu kufunga lillahi tabaraka wa ta'ala thaniyan au nukta ya pili nadhkur ما الذي ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في شعبان نيابي اليثبوت كتوكا كومتوم صلى الله عليه وسلم كتك موزي هو رمضان كتك موزي وشعبان نيابي اليثبوت كتوكا كومتوم صلى الله عليه وسلم كتك موزي وشعبان إلي وات وسينجي كتك كزوة نكو يفاني أمبوي هجا يفنديش امتوم صلى الله عليه وسلم Mtume sallallahu alayhi wasallam zimepokewa nusus mbalimbali kutoka kwa masahaba ridwanullahi alayhim kuhusiana na ibada alizokuwa akisimama kuzifanya na akizidumisha unapofika mwezi wa Shaaban na adilla hizi tutakazozitaja ndizo muislamu atakiwa aishi nazo katika kuzifanya khairi kwa sababu ni ubora ulioje kufanya ibada ambayo ina mashiko kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwa unaifanya ibada hiyo ala basira juu ya uone na una hujja kuwa imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hasara iliyokubwa kupoteza juhudi kubwa katika kufanya ibada ambayo haina asili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio maana salafu salih ridwanullahi alaihim wana maneno ambayo tunayatumia katika كويتاج سنة كواني بورا كوى الاقتصاد في السنة خير من الاجتهاد في البدعة انتو كوى فاني اعتكمني متاتي يا سنة امو يمثبوتو كتوكم تومي صلى الله عليه وسلم نبورا نني افضل كلكم انتو كفاني جهدي كبوة كفاني مسألة يا بدعة او كفاني مسألة يا وزوشي امبايو هاجة ثبوتو كتوكم تومي صلى الله عليه وسلم ننظر ni yapi aliyoyafanya mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shaaban kwa hakika mtume sallallahu alaihi wasallam amewahimiza waislamu na matendo yake yanaonesha hilo katika saum au kufunga au kutekeleza ibada ya funga ndani ya mwezi wa Shaaban na nusus zinalidhihirisha hilo na zinaliweka wazi hilo ampokea al-Imam Ahmad كذلك الإمام الطبراني وغيرهما من أئمة الحديث حديث كتكك وأنس رضي الله عنه أسمى أنس رضي الله عنه كتكما يلزياك كوسيانا عبادة زمتوم صلى الله عليه وسلم كو كان أحب الصوم إليه في شعبان كتك صوم زلزكو وزكي بنديز زايد كومتوم صلى الله عليه وسلم ni saumu au funga ndani ya mwezi wa Shaaban na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akionekaniwa akiufunga au akifunga ndani ya masiku ya mwezi wa Shaaban na tutataja ni mfumo upi aliyoutumia katika kufunga au kuifanya ibada ya funga ndani ya mwezi wa Shaaban kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Anas radhiyallahu anhu ambao ni sahihi amepokea Imam Ahmad kuwa alikuwa katika saumu ambazo ni bora zaidi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni saumu ndani ya mwezi wa Shaaban kadhalika amepokea al-Imam an-Nasa'i wal-Imam at-Tirmidhi hadithi kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha hadithi ambayo amepokea Aisha radhiyallahu anha asema mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hajamuona akikithirisha saum ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi shahrin akthar siyaman minhu fi sha'ban faqalat kana yasumuhu illa qalila bal kana yasumuhu kullahu aisha radiyallahu anha atupa khabari alikuwa akidumisha vipi ibada hii mtume sallallahu alayhi wa sallam ndani ya mwezi wa sha'ban Asema sijamuona mtume sallallahu alayhi wa sallam akiwa mwingi wa kufunga au akikithirisha funga
na maelezo haya yanaeleza alikuwa akikithirisha vipi ibada hii ya saum katika mwezi huu wa Shaaban. Hajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikithirisha kufunga kama alivyokuwa akikithirisha ndani ya mwezi wa Shaaban. Asema Aisha radhiyallahu anha, kana yasumuhu illa qalila, alikuwa akiufunga mwezi huu wa Shaaban isipokuwa masiku machache. Waqalat kana yasumuhu kulla, alikuwa akifunga masiku mingi ya mwezi wa Shaaban. Sababu neno kullahu wamefasiri wanazuoni wa hadithi kuwa ni akthara, wala sio kulla kuwa ni ammatu, kuwa ni mwezi mzima au ni mwezi wote masiku yote 30, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga akthara. Na ndio makusudio ya neno la Aisha radhiyallahu anha kuwa bal kana yasumuhu kulla. Kwa maana ya neno kullahu la Aisha radhiyallahu anha alikuwa akikusudia kuwa kana yasumu aktharahu kama buyina dhalika fi hadithin akhar alladhi akhrajahu al-imamu an-Nasa'i. Wa hadha ma rajahahu kathirun min al-ulama, na hili ndilo ambalo ni la sawa na limependekezwa na kupitishwa na wengi katika wanazuoni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akifunga masiku mingi ya Shaaban, wala alikuwa afungi Shaaban mzima kwa mfululizo kama ambavyo haya ujiri katika safu za Waislamu. Bal ba'dhuna bal ba'dhi yetu shikanisha miezi mitatu mtawalia kuanzia Rajab mpaka Shaaban mpaka Ramadhan, lakini sunna aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa sio kuunganisha miezi hii mitatu, wala sio kuunganisha Shaaban mzima mpaka kushikanisha na Ramadhan. Bal kana yasumu akthara, alikuwa akifunga masiku mingi ndani ya mwezi wa Shaaban. Katika wanazuoni ambao wamelitaja hili la kuifasiri neno kulla, neno la Aisha radhiyallahu anha aliposema bal kana yasumuhu kulla, katika wanazuoni ambao wamefasiri neno hili kuwa ni akthara ni Ibn Mubarak alayhi rahmatullah, na wengineo katika wanazuoni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yastakmil siyama Shaaban wa innama kana yasumu akthara, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi katika maisha yake kukamilisha funga ya Shaaban akafunga kuanzia tarehe mosi mpaka mwisho wa mwezi, bali alikuwa akifunga masiku mingi ya mwezi huu wa Shaaban, mwezi ambao alikuwa akiukithirisha funga. Lakinahu lam yastakmil hadha siyam, hakukamilisha na kufululiza funga hii kuanzia tarehe moja mpaka mwisho wa mwezi. Na haya ndio ambao wamesimama nayo wengi katika wanazuoni. Kadhalika katika mambo ambayo yanaonesha kuwa ibada ya funga imepewa kipaumbele katika mwezi wa Shaaban ni kitendo walichodumu nacho salafu salih ridwanullahi alayhim. Wataja wapokezi wa athar na ahadith kutoka kwa salafu salih ridwanullahi alayhim kuwa kanat Aisha radhiyallahu anha, Aisha radhiyallahu anha alikuwa akiitumia fursa hii ya mwezi wa Shaaban, na ni moja katika dalili zinazoonesha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yukthiru siyama fi hadha ash-shahr. Aisha radhiyallahu anha alikuwa akiitumia fursa hii ya mwezi wa Shaaban kulipa madeni ya saumu zake zilizompita ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na hikma ya kuutumia muda huu ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko busy kuifanya nafila ya funga ndani ya mwezi wa Shaaban. Aisha radhiyallahu anha akawa autumia muda huu kuyalipa madeni ya saumu zilizompita ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa haja zao mbalimbali za kiki ambazo zafahamika. Kwa muda ambao alikuwa akiupata na akaupatiliza kuzilipa saumu zake ilikuwa ni katika mwezi wa Shaaban, lianaha tatafarragu lidhalik, kwa sababu katika mwezi huu ndio alikuwa Aisha radhiyallahu anha akiwa na wasaa mkubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika nafila yake ya kufunga mwezi wa Shaaban. Na maelezo haya yametajwa na wanazuoni asiyekuwa mmoja na katika vitabu mbalimbali. Mal hikmatu min hadha as-sawm, kuna hikma gani katika funga hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam
ambayo aliidumisha na akaihamasisha kwa Waislamu kuwa watu wafungi kwa matendo yake, kadhalika kwa maneno yake kuwahimiza masahaba na kuwahimiza Waislamu kwa jumla watu kuitekeleza ibada hii ya funga na amali hii ya khairi katika mwezi wa Shaaban. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu ambaye ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mmoja katika masahaba waliotaka ufafanuzi kuhusiana na nafila hii, kuhusiana na khairi hii aliyoidumisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma qal, Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu aliwahi kusema kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, qultu ya rasul Allah, nilisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, sijawahi kukuona katika mwezi au katika miezi yote inayopita wakithirisha funga kuliko unavyokithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban. Kuna hikma gani kukithirisha saumu katika mwezi wa Shaaban? Na tunapotaja hivi ni kwa miezi mingine inayotangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam usiokuwa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni fardhi kuufunga kuanzia mwanzo mpaka utakapozama. Kwa miezi mingine hajawahi kuonekaniwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikithirisha funga kama ambavyo anakithirisha ndani ya mwezi wa Shaaban. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu akamuuliza kuhusiana na hilo, kuna hikma gani katika kukithirisha funga ndani ya mwezi huu wa Shaaban? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Usama kwa kueleza Waislamu kwa jumla kuwa dhaka shahrun taghaffala an-nasu fihi anhu, huo ni mwezi ambao watu wengi wameghafilika ndani ya mwezi huo kuhusiana na mwezi huo, na ni mwezi ambao uko baina ya Rajab na Ramadhan, na katika mwezi huo turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, a'mali za Waislamu unyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im, na napenda amali zangu zinyanyuliwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa niko katika ibada ya saumu. Kwa hii ndio hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupendekeza kuifanya ibada ya funga ndani ya mwezi wa Shaaban, hadithi ambayo ameitaja akihusika Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hikma ya funga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Kwa yoyote ambaye ataeleza kuwa hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban ni kuikaribisha Ramadhan mathalan, tutamtaka dalili, kwa sababu asli ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza ni kuwa hikma yeye kukithirisha kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban ni kuwa ni mwezi ambao wengi wameghafilika nao baina Rajab wa Ramadhan, na ni mwezi ambao ndani yake unyanyuliwa a'mal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na asema napenda zinyanyuliwa amali zangu kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa niko katika ibada ya somu. Hadithi hii ameitaja al-Imamu an-Nasa'i, na ni hadithi ambayo ni habari iliyo hasan, ni habari ambayo iko na usawa na iko na ukweli katika maelezo yake. Ambalo tutataka kulitanabaisha na kuligusia na ni muhimu kwa Muislamu kulifahamu, kwa sababu amali yoyote inayotendwa na Muislamu haiwezi ikakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka iwe ina shuruti za kukubaliwa amali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amalu la yuqbalu amama Allah tabaraka wa ta'ala wa la yuqbalu indahu idha lam yu'malu lillahi tabaraka wa ta'ala wa idha lam yuwafiq hadha al-amal sunan al-mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Amal yoyote itakayofanywa na Muislamu haitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa haijafanywa lillah kwanza, kadhalika ikiwa haijafuatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wa hakadha qala as-salaf, na hivi ndivyo ambavyo masalaf walikuwa wakisema na walikuwa wakiishi na shuruti hizi, kwa amali yoyote ambayo haitaambatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam basi itapigwa na ukuta na itakuwa haina asli na haina mashiko, sababu dini mzima imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotaja mtangulizi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuacha umma
katika nuru na katika mwangaza. Kwa chochote ambacho tutakifanya lazima kiwe kina asli kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hata kama tutaidumisha ibada hii ya funga na kuifanya ibada ya saumu ndani ya mwezi wa Shaaban, lakini imefundishwa vipi au Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yapi ambayo ameyatahadharisha katika mwezi huo wa Shaaban, na ni yapi ambayo ameyatahadharisha kuhusiana na ibada hiyo ya funga. Sababu Muislamu hajawachwa tu afanye ambacho akili itamtuma, lazima atakachokifanya kiwe kitakuwa kimeambatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makatazo aliyotahadharisha na kuyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni Muislamu amekatazwa na sheria ya Kiislamu kuhusisha fungu la mwisho au kum au nusu ya pili katika mwezi wa Shaaban kuwa ni kipande mahsusi cha funga. Hili ni katazo namba 1 katika makatazo na tahadhari ambazo tutakazozitoa ndani ya mwezi wa Shaaban. Mtu kuihusisha fungu la mwisho la mwezi wa Shaaban kuwa ni fungu mahsusi la funga. Yaani funga hiyo ilikuwa haisihi katika kumi la kwanza la mwezi wa Shaaban au katika fungu la kwanza la mwezi wa Shaaban, lakini kusuhi kwake yahusishwa na kumi la mwisho au fungu la mwisho au nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban. Haya ni katika makatazo aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni katika mambo ambayo hayana asli kutoka kwa wanazuoni, hayana asli kutoka kwa salafu salih ridwanullahi alaihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hadithi ambayo ameitoa ameitaja, akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah, ameitaja Abu Daud, ameitaja Tirmidhi, ameitaja kadhalika Ibn Majah, Imam Ahmad wa ghairihim, wameitaja hadithi hii kuwa ni sahihi na imethubutu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, idha intasafa Shaaban fala tasumu hatta yakuna Ramadhan. Na tutatoa maelezo kuhusiana na hadithi hii, sababu ni hadithi ambayo watu huitumia na kuipaka maneno ili kuruhusu na kujuzisha mtu kuanzisha saumu katika fungu la pili au katika nusu ya mwisho ya mwezi wa Shaaban. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza maneno haya kuwa inapofika kumi la mwisho au fungu la mwisho la mwezi wa Shaaban, msihusishe funga zenu na kumi hilo la mwisho la Shaaban mpaka itakapoingia Ramadhani. Na wanazuoni katika kuifasiri hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyofasiri at-Tirmidhi, al-Imamu at-Tirmidhi rahmatullahi alayhi, kuifasiri hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa maana hadha al-hadith عند بعض اهل العلم, na maana hadithi hii kwa baadhi ya wanazuoni, kama wanavyozuoni wanaozuoni wanavyoifasiri hadithi hii, ni kwamba an yakuna ar-rajul muftira, ni mtu awe alikuwa hafungi kuanzia mwanzo wa Shaaban, fa idha baqiya min Shaaban akhadha fi as-sawm li hali Ramadhan, mtu awe hana ibada ya funga kuanzia mwanzo wa Shaaban, yuwala mchana aishi bila kufunga, yuftiru, lakini ikibakia nusu ya Shaaban yuingia katika saum kwa nia ya kuwa Ramadhani yaja. Yani katazo liloko hapa ni kuhusisha fungu hili au kuhusisha nusu ya pili ya Shaaban kwa funga, kwamba imethubutu au ni amali ya salaf. Wasalafu an hadha na masalaf kutokana na ibada hiyo ya kuhusishwa kumi la mwisho la Shaaban na funga wako mbali, wala hawajalihamasisha hilo na kulihusia au Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliamrisha kuwa lifungwe au kuliamrisha kuwa lidumishwe. Kwa Waislamu wanaruhusiwa na ni sunna hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifanya ibada ya funga ndani ya mwezi wa Shaaban. Lakini je, swali lililopo, kuna ibada ya kuihusisha funga hii ya Shaaban na kumi fulani la mwisho la mwezi la, na nusu ya pili ya mwezi huu wa Shaaban? Kwa hakika maneno hayo ni maneno ambayo si sawa na hajafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani tunataja maneno haya? Na wanazuoni kwa sababu gani wahitaji hadithi hii kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam
amemkataza Muislamu kuihusisha saumu na nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban. Wasema wanazuoni kuwa lianna takhsisa saumu nisfu minhu dhannan anna lahu fadila mimma lam yati bihi dalilun sahihun. Kuhusisha funga hii ya mwezi wa Shaaban na kumi na nusu ya mwisho ya mwezi wa Shaaban kwa kudhania kuwa nusu hiyo ina fadhila kuliko nusu ya mwanzo au kuliko miezi mingine na masiku mengine, mimma lam yati bihi dalilun sahih, hakuna dalili sahihi ambayo imethubutu kulitaja hilo la kuwafunga ya masiku ya mwisho au kufunga ya nusu ya pili ya Shaaban yana fadhila kubwa na yana ujra mkubwa, mimma lam yati bihi dalilun sahih, hayana dalili sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ameyafundisha hayo watu wayadumisha au watu wayafanye. Kwa hata watu wakiingia katika ibada ya funga kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakumbuke kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atazitupa a'mali ambazo hazijawafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa funga ambayo tutaifanya na funga ambayo tuishi nayo ya nafila katika mwezi huu wa Shaaban lazima iwe imeambatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala watu wasilihusishe kumi hilo au nusu hiyo ya mwisho ya Shaaban kwa funga kisha ikaegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasanadhkuru akhiran, tutataja mwisho aweza vipi mtu kufunga katika siku hizo au katika nusu hilo la mwisho wa Shaaban na akawa hajaingia katika katazo hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu kila siku tukariri kuwa katazo lilotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam linaambatana na illa iliyopo katika kuhusishwa mambo haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokataza kuwa msihusishe funga katika nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban, ina maana kuna watu ambao wana itikadi ya kuihusisha saumu hii kuwa lazima ifanywe katika nusu hiyo ya pili ya Shaaban. Kwa hii ni moja katika yale ambayo hayana asili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yapo yafanywa kwa watu kuyabuni kadhalika kuyatunga na kuyapaka mafuta ya dini na ya sunna na kuwa yanafanywa katika Uislamu, lakini wanazuoni haya bado waendelea kuyakataza katika vitabu vyao na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbali na uzushi huo na yuko mbali na habari hizo wala hazina asili kutoka kwa dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna nukta muhimu, mtu ana ada ya kufunga na sio nia yake kuwa amelihusisha kumi hilo au nusu hiyo ya mwisho ya Shaaban kuwa ndani yake kuna saumu makhsus, akafunga siku katika masiku ya nusu hilo la pili la Shaaban, hata ingia katika wale waliolihusisha kumi hilo na funga, bali itakuwa funga yake alipo kuwa amefunga lillahi tabaraka wa taala. Ama ambaye atalihusisha basi ataingia katika katazo hilo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thaniyan, kazi ya pili na ibada ya pili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaifundisha lakini ni ibada ambayo imeenea katika safu za Waislamu na ni mambo ambayo yanatendwa katika misikiti na katika safu za Waislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha hayo, bali maulama wanatahadharisha na kuwakataza watu wasijiingize katika maneno hayo na kuwa ni masala ya uzushi hajayafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wakati mwezi wa Shaabani watu wanapofika katika kumi au katika nusu ya mwisho, idha ntasafa Shaaban, inapofika nusu mwezi wa Shaaban basi kuna ibada mbalimbali ambazo watu wamezitunga na tutazitahadharisha ili watu wajiweke mbali na masala hayo ambayo yatakuwa ni ya uzushi na hawajaishi nayo masalafu salih ridwanullahi alayhim. Katika bid'a ambazo uwekwa katika mwezi huu na hasa linapoingia nusu la pili la Shaaban au inapoingia nusu ya pili ya Shaaban, kuna ibada mbalimbali ambazo watu wanaitakidi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwazo, lakini lau zitatumiwa watu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala
hawatozidi kwa amali hizo illa buhda, illa kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa amali hizo ambazo ufanywa katika nusu hilo la pili la Shaaban, watu ukusanyika kwa ajili ya khairi. Lakini Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, ni khairi ngapi au ni wangapi ambao wataka khairi lakini hawaipati khairi hiyo kutokana na mifumo ambayo itumiwa katika kuifata khairi hiyo. Watu ukusanyika katika kumi hili au katika nusu hii ya pili ya Shaaban kwa ajili ya watu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakajalia sala makhsusi katika watu wanapokusanyika ndani ya kumi hilo au nusu hiyo ya mwisho ya Shaaban, watu wakawa na adhiya ambazo uziomba katika kumi hilo au nusu hiyo ya mwisho wa Shaaban, watu wakakumbushana mambo ya khairi, watu wakakumbushana katika uhusiana na Uislamu. Lakini mfumo huu na ibada hii ambayo watu huifanya katika kumi hili la mwisho au katika nusu hii ya mwisho ya Shaaban, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha nini kuhusiana na hayo, au maulama wamezungumza vipi kuhusiana na ibada hizo ambazo watu huzifanya kwa kutaka kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo ameitaja kadhalika al-Imam at-Tabarani wa Ibn Hibban عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كتوكك ومعاذ بن جبل رضي الله عنه أتاجك ومتوم صلى الله عليه وسلم أمسيم الله سبحانه وتعالى أشوك أكواتزام وجواك أكواتاك أمبو وأمب مغفرة الله وبتي الله وسميه Allah wapatie msamaha wake. Allah subhanahu wa ta'ala ushuka na kuwatazama waja wake kwa jicho la rehma na kuwataka wenye kuomba msamaha wasamee katika usiku wa nusu au katika usiku wa nusu ya mwisho wa Shaaban. Ushuka Allah subhanahu wa ta'ala, fayaghfiru li jami'i khalqihi illa li mushrikin au mushahin. Na katika hadithi hii baadhi ya watu ndio huishikililia katika kutumia usiku huo kuwa kwa kuwa Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam ushuka na kuwataka Mtume Allah subhanahu wa ta'ala ushuka katika usiku huo na kuwataka ambao wanamuomba msamaha awasamee na ambao wanataka maghfira Allah awapatie, basi wakaujalia usiku huo kuwa ni usiku wenye cheo, usiku ambao ni mkubwa, usiku ambao wakajalia ibada ambazo wanazitumia kwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aitaja hadithi hii kuwa Allah ushuka kwa kuwatazama waja wake kwa jicho la rahma na akawataka wanaomba msamaha wasamee, fayaghfiru li jami'i khalqihi illa li mushrikin au mushahin. Allah subhanahu wa ta'ala awasamee waja wake wanaomuomba msamaha katika waumini isipokuwa ambaye ameishi na ushirikina kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, au mushahin. Na neno la sawa katika kulitafsiri neno mushahin ni mubtadi', isipokuwa ambaye aishi katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala au mubtadi', ama ambaye aishi na kudumu katika kumzulia Mtume sallallahu alayhi wasallam na katika kuzua yasiyokuwa katika dini kuyajalia kuwa yako katika dini. Mtu huyu ikiwa atalidumisha hilo kwa inad na kulifanya kuwa ni dini, pamoja na kuwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamemfikia kuwa yoyote haruhusiwi kuongeza katika dini ya Allah, lakini akawa aishi na mtindo huo wa uzushaji katika dini, basi huyu hataupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala illa limushrikin au mushahin, isipokuwa ambaye ataishi katika shirki kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, au ataishi katika bid'a katika bid'a ambayo itakuwa ni mufassiq, ni mukaffira, inamuingiza katika kufu, huyu hatopata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tafsiri hii ameitaja kadhalika al-Imam al-Auza'i kuwa mushahin ni kullu sahibu bid'atin, ni kila mtu ambaye adumu katika ibada zake na katika maisha yake na masala ya uzushi kwa kuyaamini na kuyaitakidi kuwa ni katika dini, faraka alaiha al-umma, awawacha umma
na wakhalifu umma na waislamu kutokana na bid'a aliyokuwa nayo, bid'a ambayo akhalifu mkusanyo na majmuu ya wanazuoni au wanazuoni walivyosema, au akhalifu kutokana na bid'a hiyo, akhalifu safu ya waislamu na maneno ya waislamu kutokana na bid'a hiyo, hatopata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika الإمام الألباني عليه رحمة الله أمتاد كوسيانا حديثه كتكبطليش مدايا باذيوات كوكوكو الله سبحانه وتعالى كتكوسكه وسمي واجا ونوموان بمغفرة إسبقوا واتو سمبولمبيلي تليو وتاد مشرك أو مشاحن واتو وكوخسيش وسكه كعبادنا كوشركينا كوفني احتفال. الإمام الألباني عليه رحمة الله يتاجى ولا يلزم من ثبوت هذا الحديث اتخاذ هذه الليلة موسما يجتمع الناس فيها. هاي لازمك ثبوت حديثه نن حديث أمبون صحيح كوي صحيح واك هاو لازم واتكو جالي وسكه كواني وسيك أمباو نمسيم وواتكو كسانيك نكفني عبادة فلان kusihi kwa hadithi hii haitulazimu waislamu kujalia usiku huu kwa ni usiku wa ibada, bali Allah ashuka katika usiku huu na kumpatia muombaye msamaha isipokuwa watu hawa wawili tuliowataja, watu sampuli mbili, lakini hailazimu kuthubutu maneno haya watu wauhusishe usiku huu kwa ni usiku wa watu kufanya ibada mbalimbali ambazo ni mahsus au kufanya amali mbalimbali za khairi ambazo zahusishwa na mwezi huu. وهذا الذي عليه الجمهور من أهل العلم نهاية تليوتاجة ديو أمباي ومسمى منايو ونزووني نقرب كوبلا ونزووني كوا احتفال بهذه الليلة وتكو شريكي وسكهو كوا عبادة كوا موعظة كوا صالة بدعة نوزوش أمباو ما أنزل الله بها من سلطان كما ليوتاجة شيخ الإسلام ابن باز katika kitabu chake at-tahdhiru min al-bid'ah. Kwa watu kuhusisha usiku huu kwa ibada fulani, watu wakakusanyika na kupatiana mauidha usiku huo wa nusu ya Shaaban, ni katika uzushi ambao Allah subhanahu wa ta'ala hajaufaradhisha kwa umma, wala mtume sallallahu alayhi wasallam hajafundisha ibada hiyo kwa watu kuifanya au watu kuisherekea ibada hiyo na usiku huu. Na katika adilla ambazo kadhalika utumiwa miongoni mwazo ni hii, na aya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Dukhan, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataja katika aya hiyo, aya nne katika suratu Dukhan, inna anzalnahu fi leilatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraku kullu amrin hakim. Wakataja ambao hawana usawa katika maneno yao wala hawana sanad sahihi katika maelezo hayo, kuwa lailatun mubaraka iliyotajwa katika sura hii suratu Dukhan kuwa eti ni lailatun nisf min Shaaban, wa hadha kadhibun, na hiyo sio sawa, ni urongo. Kuwa lailatun mubaraka iliyotajwa katika suratu Dukhan ni lailatun nisf min Shaaban, na tutataja maneno ya wanazuoni kuhusiana na lailatun mubaraka ambayo Allah aliyosema fiha yufraku kullu amrin hakim, ni usiku hupi lakini sio usiku wa nusu au lailatun nisfi min Shaaban. Na kuzidisha uwazi katika hili, kabla ya kuitaja ibada yenyewe ambayo hufanywa hasa na kuhusishwa katika usiku huu, ni kuwa amali ya watu kusherekea usiku wa lailatun nisfi min Shaaban, baadhi ya wanazuoni wataja kuwa awalu huduthi hatha, awalu ma hadatha hatha, mwanzo wa kuzuka hili la watu kusherekea usiku huu wa lailatu nisfi min Shaaban yalitokea kwa Baramika, ambao ni ubadu niran. Wao walikuwa na asli ya kusherekea lailatu nisfi min Shaaban, ambao wao asli wanavyojulikana ni watu wa kuabudu moto majusi. Sasa watu kama alivyoeleza الإمام الطرطوشي عليه رحمة الله
alipoeleza kuwa ameelezwa na Abu Muhammad, na amemtaja Abu Ubaida mashuhuru ibn Hasan kuwa Abu Muhammad huyu nani kwa ilmu yake alivyomjua, asema kuwa ameelezwa na Abu Muhammad kuwa ibada hiyo ya watu kukusanyika kwa kujalia sala katika mwezi wa Rajab, tumeitaja sala hiyo ambayo ni salatu ar-raghaib, na nyingine pia watu kukusanyika katika mwezi huu wa Shaaban ambao ni salatu al-alfiyya, watu wakaisali, asema hayo hayakuwa tunayajua katika Baitul Maqdis mpaka alipokuja bwana mmoja ambaye alikuwa ni Hasanu Tilawa, mzuri wa usomaji, ndiye akaanzisha ibada hizo za watu kusali katika Lailatul Nisf min Shaaban, na watu kukusanyika kwa ibada ya sala na ibada ya watu kuihusisha. Lakini asli ilikuwa haitoki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mwanzo kuzuka hilo la ihtifal bilailatul nisf min Shaaban yalidhihiri kwa baramika ambao ni ibadun nar, watu wa kuabudu moto, lakini hayana asli kwa masahaba kuwa walikuwa wakikusanyika kusherekea usiku wa nusu ya Shaaban, kama ambavyo lam yarid an as-salaf annahum ihtafalu bilailatil isra wal mi'raj bil munasaba, kama ambavyo haijathibiti kutoka kwa Mtume kuwa walisherekea usiku wa lailatul isra wal mi'raj, kadhalika haijathubutu kuwa masahaba na salaf kwa jumla walisherekea lailatul nisf min Shaaban. Watu inapofika lailatul nisf min Shaaban ukusanyika kwa nia njema, watu wakaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa sanadhkur nasu dua, tutaitaja nasi yenyewe ya dua hii ili kila mmoja awe ala bayina. Dua hii tunayoisema ambayo imehusishwa na lailatul nisf min Shaaban kuwa ni si, haifai kuihusisha na mwezi huo au ibada hiyo watu kuihusisha na lailatul nisf min Shaaban, tutaitaja ili kila mmoja awe ala bayina. Watu kusanyika katika misikiti mbalimbali chini ya maimamu wao au nyuma ya maimamu wao, na kabla ya kuiomba dua watu huingia katika kusali rakaa mbili. Na nafikiri nikieleza habari hii itakuwa iko wazi, kwa sababu maneno hayo hufanyika mijini na yakaonekaniwa katika misikiti ya Uislamu. Watu huswali rakaatain, baada ya kuswaliwa rakaa hizi mbili watu wakawa wakisoma suratu Yasin mara tatu. Yasin ya kwanza kwa nia ya watu kurefushiwa umri, Yasin ya pili kwa watu kukunjuliwa katika riziki zao, Yasin ya tatu kwa nia ya mtu kutoshelezeka na vilivyomo kwa watu, mtu awe na istighna kwa yale aliyokuwa kwa watu. Na itikadi hii Waislamu wakaishi nayo kuwa Yasin hizi tatu zimethubutu na kuwa zipo katika sunna, lakini haki na sawa ni kuwa Yasin hizi na mkusanyiko huo wa watu kuiomba dua ambayo tutaitaja, ma anzala Allahu biha min sultan, haja thibiti kutoka kwa Mtume wala sio katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakisha swali watu iomba dua hii, Allahumma ya dhal manni ولا يمن عليه يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام لا إله إلا أنت ظهر اللاجئين وجار المستجيرين وأمان الخائفين، اللهم إن كنت كتبتني عندك في أم الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقترا علي في الرزق فامحو اللهم بفضلك شقاوتي. وكيسوم دعاهي مبكى مويش ندعاهي كم تندو واكي ويسوم إمامو ألف مامومو وكاني وين يكو يتكيا، لكن امتوم صلى الله عليه وسلم كتك ما إيش أكي أليو يعيش سواني كتك مجي ومكة ألي بفاني هجرة كوين دا مدينة هاي جابوكيليو كتك نص يويوتكو وعليكا مسكتيني نما صحابة أكو سومي دعاهي masahaba wakawa wanaitikia dua hii, au sahaba yoyote Abu Bakr au wengineo akasimama katika mihrab akawa akisoma dua hii wengine wakipokea, hilo halijatajwa katika maneno ya salaf au katika matendo waliokuwa wakiishi nayo salafu salih ridwanullahi alayhim. Kwa dua hii usoma alafu wakawa wanalifanya hilo mara tatu
wakiwa la kwanza wataka kwa Allah subhanahu wa ta'ala warefushwe umri wapanuliwe katika riziki zao kadhalika wapewe istighna anin nas. Lakini haya hayana hadithi ya sawa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ni lipi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelitaja kuhusiana na watu kutukuza usiku huu mpaka kufikia kuifanya ibada hii, imma kuziswali rak'a mbili na kuomba dua hii, au watu kuiswali salatul alfiyah ambao ni katika sala ndefu ambazo hajazifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na imeitwa salatul alfiyah kwa sababu watu uswali rak'a 100 katika sala hiyo. Salatul alfiyah uswaliwa rak'a 100 katika kila rak'a moja mtu asoma suratul fatiha na suratul ikhlas mara 10. Sala hii salatul alfiyah mwanzo wa kuzuka kwake ni huyu bwana aliyefahamika kama Ibn Abil Hamra, ambaye alikuwa ni mzuri katika usomaji wake, akawa akipita ndani ya msikiti wa Baitul Maqdis akiisali sala yake kwa qiraa kizuri, akaja mtu wa kwanza, wajaa athani wa thalith, mara watu wakajaa katika nyuma yake watu wakikisikiliza qiraa chake, mpaka mara ikawa ni sala ambayo imeenea na watu waishi nayo kuifanya. Lakini haitoki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam salatul alfiyah, na inakabiliana vile vile na salatul raghaib. Zote ni sala ambazo hazijathubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wanazuoni wataja madhara ambayo yamepatikana kutokana na sala hii, kwa sababu ni sala ndefu hupelekea paka baadhi ya Waislamu kuikosa salatul fajri. Sala hii inapoisha ni usiku mrefu, na watu wajikalifisha kuiswali swala hii suratul ikhlas mara 10 katika rak'a 100, hata sala ya qiyamul layl haujalazimishwa kuswali rak'a 100, haujalazimishwa kuswali rak'a 50, wacha 100. Iweje leo sheria ya Kiislamu wakati Allah yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra awaamrishe kuziswali rak'a 100 katika wakati mmoja? Hili halijatajwa na yoyote katika masahaba wa Mtume, wala halina hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii kadhalika ni katika ibada ambazo huhusishwa na lailatul nisfi min Shaaban, salatul alfiya ambayo huswaliwa kwa kisomo kirefu. Watu wakastadili kama tulivyotaja kuwa usiku huu lazima ufanywe ibada, maneno haya katajwa, usiku huu ni usiku wenye cheo, ikatajwa sura hii, aya hii iliyoko katika sura Ad-Dukhan kama tulivyotaja, kwa hii ni huu ni lailatun mubaraka, usiku wenye cheo. Lakini ataja Ibn al-Arabi ambaye ni mwana wa chuoni wa sunna, alipokuwa akisherehesha Sunan at-Tirmidhi, ataja kuwa malaika Allah aliposema kuwa fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo wenye cheo Allah subhanahu wa ta'ala ayapambanua kila mambo au kila jambo ambalo ndani yake kuna hikma, na Allah ayapambanua maneno haya katika usiku huo, sio kuwa ni usiku wa lailatul nisfi min Shaaban. Asema Ibn al-Arabi, innama tuqarriru al-umuru al-malaika fi lailatil qadri al-mubaraka la fi lailatil nisfi min Shaaban. Malaika Allah kusema kuwa fiha yufraqu kullu amrin hakim sio katika lailatul nisfi min Shaaban. Lailatul mubaraka iliyotajwa ni lailatul qadr. Allah aliyotaja kuwa inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr, ndio lailatul mubaraka iliyotajwa katika suratul dukhan. Na maneno haya ndio maneno aliyoyataja kadhalika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah. Ataja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, afwan, ataja Ibn Kathir rahmatullah alayhi katika tafsiri yake tafsir al-Quran al-Azim, wa man qala innaha laylatun nisf min Shaaban, na yoyote, ataja Sheikhul Islam Abu al-Fida Ismail Ibn Kathir, na yoyote ambaye atataja kuwa lailatul mubaraka, alipokuwa akitafsiri aya hii katika tafsiri yake, ambaye atataja kuwa lailatul mubaraka iliyotajwa katika aya hii
وفيها يفرق كل أمر حكيم وإنها ليلة النصف من شعبان كوني ليلة النصف من شعبان كما أنباذ وتو ويجميز خبره وعكرمة فقد أبعد النجعاء أتكوى أمبالي كمبالي مليش يعني انفنوك هو أمبالي ومبالي لكن سيو كويلي سيو كويلي رواية هي ليوتاجوا عكرمة كوى وسكهون يوسكوا وشيو اليوتاج الله سبحانه وتعالى أسمى فإن نص القرآن أنها في رمضان نص القرآن إمتاج كووسكه نيوسيك أمبايو أوبو كتكمويزي ورمضان ليلة القدر نيوسيك أو ليلة مباركة نيوسيك أمبوكو كتكمويزي ورمضان ولهوكو كتكمويزي وشعبان كو أمباي أتتاجك وليلة مباركة نيوسيك وليلة النصف من شعبان فقد أبعد النجعاء وأخطأ في ذلك أتكوى مكوسية كتكيلو نانا مكوسة مكوبوة وسبب منينو ياكي سيبوا والفيوتاج ونزووني كتك سلف الصالح رضوان الله عليهم بل أنباو يمبوكيو كتوكم تومي صلى الله عليه وسلم سيو صلاة الألفية هيدا بوكيليو ولا صلاة الرغائب هيدا بوكيليو ولا دعاهية واتوكو بوكيليزانا اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه يا ذا الجلال والإكرام الذي ذكرناه هذا كذلك لم يرد عن السلف كواتلو وتامسشانا تكيني كوسكليزا دعاء وتوذرية كصالي صلهي تتوانبيا وتتدي نص كتوكم تومي صلى الله عليه وسلم نيكي وحكونا نص بس تناشيك منينو يا مصحابة رضوان الله عليهم منينو يا سلف وكل عبادة أنبايو حوجدمونايو يوم صحابة فلا تعبدوها بس مسيفاني كون عبادة هيو مكيشنايو نمكدمونايو وسبب كل خير في اتباع من سلف وكل شر في ابتداع من خلف شاري كبوة انتوكيا كوا واتو كوافات عمو ومزوة كتكديني واتو أمباو ومكوجة مشو وكالتوزوش كتكديني الله سبحانه وتعالى نالإمام مالك عليه رحمة الله على منين مزوري كوسو كيفوات مفندش يمتوم صلى الله عليه وسلم أتاج كوا يويوتي أمبايو هاج كوا نمزوري كتك وكات ومصحابة بس هاوزي كوسو ليش أمه مشواكي أمبايو هاج تميوا كوكو تنجنز أمة نا أمة كوا كتك صلاح موانزواكي هاوزي كوفاني أمه مشواكي وكوا نمزوري كسابو صوت طويفواتا دنيا يمتوم صلى الله عليه وسلم نمتوم صلى الله عليه وسلم دنياكي imepokelewa na masahaba na watu wanakwenda na adilla zilizothubutu kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam wala hawaifuati dini hatta ashwa kuifuata kipofu pofu kwa popote unapopapasa ukishika unakwenda la bali watu wanakwenda kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam katika wanazuoni ambao wamelitahadharisha hili لكو يخصيش ليلة النصف من شعبان كعبادة أو كتكوز وسكوه نكو فني عبادة يوت وكواني مويني كوفونغ مثلا مشانواك وسكواك وكصالي وكواني وجالي وسكوه كواني وسكو ونيتشيو أتاد شيخ الإسلام ابن باز رحمة الله عليه فتوى ياك اندفنا كتكما يلزو ياك katika maneno aliyoyataja kuhusiana na hilo akasema al ihtifalu bi laylati an-nisf min sha'ban bis salati aw ghayriha kusherekea usiku wa nusu ya mwisho ya sha'ban kwa sala kama sala hii salatu al-alfiyah tuliyoitaja sawa ni kwa sala au kwa nyinginezo katika ibada ukazifanya katika usiku huu wa nusu ya pili ya sha'ban wa takhsisu yawmiha bis siyam كذلك انا kuihusisha siku hii ya nusu ya pili ya Shaaban kwa funga watu wakafunga mchana wake usiku wakaifanya ibada bid'atun munkaratun ni bid'a ambayo haijathibiti kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam na ni bid'a mbaya ambayo imezushwa na ikaegemezwa kwa masahaba ikaegemezwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam inda akthar ahli alilm kwa wengi katika wanazuoni walivyotaja ni kuwa hii
ni bid'a ambayo ni munkara na haina asli kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam walaysa lahu aslun fi shar'il mutahhar na haina asli katika sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala bal huwa mimma hadatha fi al-islam ba'da 'asri as-sahabati ridwanullahi alayhim bal hizo ibada za kuhusisha usiku wa lailatul nisf min sha'ban ni katika yale yaliyokuja yakazuliwa katika uislamu baada asri ya masahaba ridwanullahi alayhim lakini haki ilivyo ni kuwa haya hayana asli kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam wala mtume sallallahu alayhi wasallam hajafundisha na hatari iliyopo katika ibada hizi ambazo tutazitaja endapo mtu ataziitakidi kuwa ni ibada akawa hazimpiti kila unapofika wakati huu lazima azifanye kisha akaongezea kuziegemeza kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alifanya basi hatari yake ni kuwa ataingia katika kumzulia mtume sallallahu alaihi wasallam au hatari nyingine awe atadai kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam khana risala kwa sababu hajalifundisha kaifa ta'malu bihadha al-amal na hajaifundisha mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hiyo kuna hatari mbalimbali moja wapo ikiwa itakuwa wewe umemzulia mtume sallallahu alaihi wasallam na mtume sallallahu alaihi wasallam ataja kuwa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu min an-nar atakayeni zulia urongo kwa kukusudia au kwa mtu kuwa na inad kuwa bayina ishadhihiri kama ambavyo ametaja al-Imam al-Barbahari katika kitabu chake Sharh as-Sunnah kuwa hana udhuru mtu kutoa hujja kuwa sijaipata haki la udhra li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha huda wala fi huda tarakahu hasibahu dalala hauna udhuru wewe kuwa waifanya batil ukasema kuwa ni haki ukaiwacha huda ukadhania kuwa ni uongofu hauna udhuru wanazuoni wamepoteza muda mkubwa au wametumia muda mkubwa katika kuyabainisha haya na amenakiliwa katika vitabu kwa yoyote ambaye atamzulia urongo mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukusudia basi ajiandalie makazi yake katika moto wa jahannam wal iyadhu billah kwa ambaye atayegemeza salatu lalfia kwa imepokelewa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ihtifalu bilailati nisfi min shaaban kwa imepokewa kwa salafu salih basi atakuwa amemzulia mtume na anawapandikizia urongo masahaba ridwanullahi alaihim basi atakuwa ajiandalia ajinunulia sehemu yake katika moto wa jahannam wal iyadhu billah na hatari nyingine kadhalika utakuwa unadai kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika utume kama ambavyo asema mmoja katika masalaf kuwa manibtada fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala lian Allah tabaraka wa ta'ala yaqul اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا يويوتي أمباي أتزوى كتكوي سلام بدعا يويوتي أيونا كوا نمزوري وقاعدة أمباي نتميك كوا هينا نينو أمباي أتزوى عبادة هي أكيونا هينا نينو ننمزوري وكتمتم صلى الله عليه وسلم هدي فنيشة فقد زعم أتكوا مداي kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana wakati Allah ametaja kwenye Qur'ani kuwa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina kuwa amekamilisha dini ya Uislamu na amewatimizia neema yake na ameridhia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Uislamu ndio dini kwa hiyo lolote ambalo halijakuwa ni dini za mazama sahaba ridwanullahi alayhim fala yakunu al-yawma dina haliwezi kwa zama zetu kuwa ni dini lipambwe litakavyopambwa lifanywe litakavyofanywa lakini haitokuwa ni dini kwa sababu haijathibiti kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam nukta ambayo tutafungia nayo muhadhara wetu na kadhalika ni katika mambo ambayo hufanywa katika mwezi huu wa mwezi wa Shaaban ikahusishwa kuwa ni katika mambo ya khairi na yakafanywa na Waislamu na baadhi wakaimizana katika hayo lakini tambii ni kuwa hayana asili kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu kusherekea kwa kukaribisha mwezi wa Ramadhani
watu wakimaliza funga zao, wakimaliza sherehe zao za Lailatul Nisf min Shaaban, watu ujalia usiku wa mwisho kumalizia Shaaban, watu kuingia kwenye Ramadhan, wakafanya hafla kubwa na sherehe kubwa ya watu kukaribisha mwezi wa Ramadhan, zikaimbwa adhiya mbalimbali, kasaid mbalimbali za kukaribisha mwezi wa Ramadhan, yakaegemezwa haya katika dini ya Uislamu. Lakini dini ya Uislamu iko mbali na haya. Kwa hafla ambayo ufanya, wengine wakaenda pwani, wengine wakaenda sehemu zozote ambazo watapunga upepo na vyakula zao na familia zao, wakausherekea au wakasherekea siku hiyo kwa waikaribisha Ramadhani, zikaimbwa marhaban marhaban ya Ramadhan, kasaid mbalimbali, watu wakukaribisha mwezi huu, wakachinja vyakula ambayo hujulikana kwa Waswahili kuwa ni kula mfungo, alisi kadhalik, kuvunda jungu, alisi kadhalik. Uvunjaji wa jungu laisa mina shari, sio katika sharia ya Uislamu. Watu wakatoka mabarabarani, wakatumia vyakula vyao kwa kuingia katika ibada ya Ramadhani, sio katika mwenendo wa salafu salih walivyofundisha, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaeleza hayo. Kwa hiyo unapoisha mwezi wa Shaaban, ikapita Shaaban, watu wanausubiri mwezi wa Ramadhani na waingie katika funga ya Ramadhani, wala hakuna ukaribishaji wowote ambao umepokewa kwa salafu salih kwa walikaa msikitini wakaambiana kuwa jamani Ramadhani yaja, isipokuwa yapo maneno ya salafu salih waliokuwa wakiyafanya na Mtume akiwaambia masahaba wakati Ramadhani ikiingia, lakini sio kukaa ufuoni na kuenda mabaharini watu wakachinja wanyama wao, wakapika vyakula, ukasherekewa ikasherekewa siku hii watu kuikaribisha Ramadhani. Itakuwa ni ibada ambayo imezuliwa, na ikiwa kitu kimezuliwa, basi watu watakuwa wako mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na itakuwa hayana mizani siku ya kiyama. Ili mtu aweze mathalan kupanua katika muhadhara huu, kwa sababu mja hajakamilika, unaweza ukaandaa maneno yako lakini yakawa yana upungufu fulani au kuna nukta nyingine hujazitaja. Kwa hatutosema kuwa tumeyataja yote na tumezitaja dalili zote, lakini tuliyoyataja na uwazi zaidi waweza ukaregelea kitabu hiki cha Abu Ubaida mashuhuru ibn Hasan, kadhalika ameyaeleza maelezo hayo kuhusiana na watu kuihusisha au kuihusisha mwisho wa Shaabani kuwa ni masiku yenye fadla, masiku ambayo yana ubora, watu wakahusisha ibada. Husnul bayan fima warada fi lailatin nisfi min Shaaban, kuna maelezo mazuri ambayo ameeleza Sheikh Abu Ubaida kuhusiana na kuihusisha lailatin nisfi min Shaaban kwa ibada katika ibadati ambazo zahusishwa na masiku hayo kuwa ni ibada ambazo ni bora. Kwa hiyo watu wamfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale aliyoyafundisha, na watu watosheke na ambayo watu wasiyafuate ambayo hajayafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ikiwa kuna lolote, insha Allah watu wanaweza akauliza, na yupo ustadhi wetu na watu wapo, insha Allah utaweza kuondolewa mushkili wote. Kama kuna mushkili wote mtu aweza akauliza. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك احسنت مجزاك. يعني اوليزا سؤالي لك نقطه الف او تسمي upande wa kwanza, yafaa ufanye nini ikiwa tumekatazwa kusherekea usiku huu na kuwekea hafla? Na ni maswali ambayo watu huulizwa sana, kama umekataza hili tufanyeje sasa? Kwa ikiwa tusiusherekee usiku huu tufanye nini? Ambalo watakiwa kulifanya Muislamu ni kutofanya lolote katika ibada ukaihusisha na usiku huo. Yaani ukifika usiku huo nusu ya Shaaban, jalia ni kama usiku wa jana. Umeswali salatu al-Isha, ipo ni fardhu. Ikiwa wataka kuswali qiyamul layl, swali, lakini usihusishe kuwa sala hiyo na ibada hiyo ni ya lailatul nisfi min Shaaban. Kwa ambalo utatakiwa kufanya, muangalie Mtume alifanyaje katika hiyo lailatul nisfi min Shaaban. Hakufanya, basi na wewe usifanye. Kwa sababu haijapokelewa kuwa Mtume alikaa katika usiku akafanya kitu kadhaa. Kwa hiyo na sisi hatuwezi tukafanya kitu chochote. Ama hadithi iliyotajwa ni hadithi ambayo ipo, na ni hadithi haina mushkil. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitaja kwa tukio ambalo lilijiri mbele yake, akayataja maneno hayo. Lakini maneno ambayo yanatajwa na wanazuoni kuhusiana na hadithi hii sio kuwa amejalia sunna mpya.
sio maana yake. Maana yake ni kuwa man ahya fil islam sunnatan hasana, amehuisha sunna. Mathalan takupa mfano ambao utakuweka wazi zaidi katika neno hili. Kuna sunna ambayo ni asili yake ni thabita, imethubutu. Lakini mathalan watu wakao wako katika mughafala na sunna hii, biidhnillahi alkarim Allah akaweka taufiki wewe ukawa ni sababu ya watu kuhamasika katika sunna hiyo ambayo asili yake ni thabita, ukaihuisha sunna hii lakini asli ipo, basi wewe utaitwa kuwa utapata ujra wa kila atakayefanya sunna hii ambayo asli ilikuwepo. Sio sunna fil islam kuwa umeanza asli sunna mpya, itakuwa umefanya uzushi, itakuwa hauitu kuwa sananta fil islam sunnatan hasana, anta ibtada'at, itakuwa umezua, haujaleta amali ya khair. Kwa hadithi hiyo ipo imethubutu, lakini sio kuwa umefanya jambo geni utakuwa umehuisha sunna. Kuna mifano sunna kama hizi, mfano salatul eid. Salatul eid sisi tumezoea kwamba iswaliwe katika msikiti, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba kuswali katika msikiti wake swala moja kuna fadhila, aliacha kuswali sala eid katika msikiti wake akenda nje na masahaba na wema waliopita na tabiina walikuwa pia wakiswali nje. Kwa hivyo hili ni kwa maana ya kuswali Eid msikitini wakati wa Mtume ilikuwa hakuna. Kwa hivyo leo mtu akaja akalirejesha tena, watu akawahimiza watu kwamba sunna ya Mtume kuswali salatu Eid ilikuwa ni kiwanjani, watu wakatoka wakaenda kwenye kiwanja wakaswali kutekeleza sunna, atakuwa yeye amehuisha sunna ambayo ilikuwa ime watu wa bei watu. Mfano wake mwingine, msikiti wetu Masjid Sunna, moja katika sunna ambayo tulizohuisha ni kuchanganya swala wakati wa mvua, kwa sababu mambo haya yalithubutu kwa Mtume na watu wakawa wameacha. Kwa hivyo leo msikiti wetu wa Masjid Sunna kukiwa na mvua, sisi maghrib na isha kuchanganya, hatukuguzi, tusali rakaa tatu, tusali rakaa nne. Hii ndio sunna ambayo ya kuhuisha man sunna fil islami sunnatan hasana. Kwa hivyo leo sunnatan hasana ni jambo ambalo asili yake Mtume alilifanya, watu wakaja wakaliwacha wakalipuuza kwa kwamba kusema sunna sunna tu. Baadaye watu wakaja wakalijua kwamba hili ni sunna Mtume alifanya, watu wakafanya. Ndio Sheikh alipokuwa akiwa kile kitu kile. Fi kuna mwingine ama tufunge? Sijui kuna yoyote, kwa sababu utamu wa maneno pia watu ni kushirikiana, sababu inaweza kuwa kuna kitu hujakifahamu ikawa wale vijana bwana kazi yao kupinga tu mpaka hiyo nusu ya Shabani pia tumekatazwa, tufanyeje? Waweza kuuliza shekhi ili upatiwe njia, fursa ipo kabla watu kuswali. Nafikiri tukomeke hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Asante.